Naam, mtazamaji wa Bongo 9 kutokea hapa visiwani Zanzibar kwenye ofisi ndogo ya Dr. Ruhana, mkombozi wa wanyonge, mkombozi kutoka ng'ambo. Leo hii tumeamua kumtembelea ili aweze kutuambia mawili matatu kuelekea katika dabi ya Kariakoo kwenye kombe la Muungano mwaka huu 2026. Ikumbuke ya kwamba Dr. Ruhana kwenye dabi zilizopita aliweza kutoa utabiri na ukatokea huo. Dr. Ruhana, habari sasa hizi? Salama, vipi hali shehe? Huku kwangu ni salama kabisa. Leo tena ofisini kwako hapa visiwani Zanzibar nimekuja uweze kuniambia ni nini kitaenda kutokea kwenye mchezo wa Kariakoo Derby. Shehe, kwanza huu mchezo una mambo mengi sana kwa sababu asilimia kubwa umetawaliwa na uchawi. Umetawaliwa na uchawi kwa asilimia kubwa sana. Ni kweli mchezo wa mpira asilimia kubwa ni uchawi, lakini huu mchezo na kama ulivyo mkubwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye hajui Simba na Yanga jinsi ambavyo ni mchezo mkubwa kwenye hii nchi yetu hii ya Tanzania. Lakini huu mchezo kwa asilimia kubwa sana umetawaliwa na uchawi, kwa sababu kama Yanga Yanga toka juzi, kwa sababu walijua tu Simba lazima apite, toka juzi wanafanya mambo yao, ndio maana wanapewa advantage kubwa sana ya kushinda hii mechi. Dr. Ruhana, kama ambavyo tunafahamu mchezo huu ukimalizika tu tarehe 3 kwa mara nyingine tena Meja Jenerali Samuyo kinaenda kupigwa tena mchezo wa ligi kuu. Sasa hili swala kwenye masuala mazima ya ulozi ya uchawi aliwezi kuasili kwamba waloge mechi zote mbili ama wataloga mara moja iweze kufanya kazi kwenye mechi zote mbili? Lazima uroge mara mbili, kwa sababu kawaida ya uchawi unaweza kufunga wenzio wakafungua. Hiyo ndio kawaida ya uchawi. Unaweza kufunga sasa hivi ukaacha, unasema kama mambo yangu yako tayari, baadaye watu wakaja wakafungua. Ndio maana ukiwa mshirikina lazima uwe na mtu anayekupambania. Ndio maana kuna watu wameenda kwa waganga mara moja, mimi toka niende kwa mganga mambo yangu alijifunga. Hapana, sio kama mganga akufanya kazi. Wenda mganga alifanya kazi, lakini baada ya hapo watu wamefunga tena. Kwa ni kitu ambacho kinakufanya mambo ya kuendeleza endelevu. Mambo ya tiba ni mambo ambayo yapo. Kwa kwenye sekta ambayo wewe angalia kitu kidogo tu, nikupe mfano mdogo. Hivi unajua kwa nini Simba wametoa hiyo mechi uwanja wa Taifa? Wamepeleka Meja kwa sababu ambazo zipo machoni kwa watu na mioyoni kwa watu, ni kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sasa upo kwenye marekebisho. Sasa Dr. Ruhana, unaweza kutuambia kwa sababu ambazo siku zote zimekuwa zionekani kwenye macho ya watu, ni kwa nini Simba wamefanya hivyo? Naomba niguze kitu kimoja. Uwanja wa Benjamin Mkapa unaingiza watu wangapi? Uwanja wa Benjamin Mkapa unaingiza watazamaji 60,000. Uwanja ambao Simba wamepeleka mechi unaingiza watu wangapi? Uwanja uliopeleka unaingiza watu 8,000 mpaka watu 13,000. Kwa hiyo kwenye 60,000 na 13,000 wanataka kuniambia wanapoteza mapato kiasi gani Simba? Kwa mujibu wa Simba wenyewe wanasema kwa sasa kitu ambacho wanakizingatia si mapato, wanachotaka ni kumfunga Yanga tu. Hapo umenielewa samanangu? Umeanza kunielewa au bado hujanielewa? Of course mimi nimepata mwanga. Sasa watazamaji wako wa Bongo 9, unaweza ukawafafanulia kidogo kwenye yale masuala ya kiroho, masuala ya ulozi, ni kwa nini timu ya Simba imefanya hivyo? Ni kwa sababu ule uwanja Yanga washafanya mambo yao, lakini ule uwanja mwingine walipowapeleka timu wameshautengeneza wanavyojua wao, wameshasimika majini yao, wameshasimika urozi wao. Kinachofanya kazi kwenye mpira ni majini tu. Ndio maana kila siku napenda kuambia watu kwamba unajua wewe ushakuwa na chuo unavuta sigara wewe? Ushakuwa na chuo unavuta sigara? Sijai kuona hata siku moja. Basi kama kuna mtu yeyote yule katika watazamaji wako atakuwa na wana ligi, wana mechi, naomba wanitafute. Alafu niwaonyeshe jinsi mambo yanavyotengenezwa, mambo yanavyosukwa. Unasikia vizuri mambo yanatengenezwa tu, vitu vinatengenezwa. Hii mechi Yanga wana advantage kubwa sana ya kushinda, kwa sababu wameanza ya mambo ya uchawi muda mrefu. Mambo ya mpira bila uchawi ni kazi bure. Sio mpira tu, kwenye maisha ya kawaida tu. Wewe kama sio mchawi, sio mshirikina, basi muombe Mungu sana, kwa sababu Mungu ndio Mungu ndio anaweza kila kitu. Kwa sababu kama mchawi anamwomba Mwenyezi Mungu, wewe nani mpaka kusimama Mwenyezi Mungu? Lakini unapopata nafasi ya kufanya
kufungua mambo ambayo yamefungwa na washirikina, yamefungwa na wachawi, basi nenda kajifungue. Usikae muda mrefu bila kutumia madawa, kuoga madawa, kufungua mwili wako, kutengeneza mwili wako. Jitahidi sana kuwa na mtu ambaye anakutengenezea mambo yako. Wachawi hawalali, na wachawi ni ndugu zetu. Hakuna mtu anaweza kaza kukuroga mtu ambaye hakufahamu. Mtu atoke Kigoma shehe huko Dar es Salaam aje kuroga. Mtu atoke Dar es Salaam aje kuroga Zanzibar hakufahamu. Ni ngumu. Asilimia kubwa sana tunafanyana ubaya ni sisi kwa sisi. Ni ndugu. Na kama hawa ambao wanatoa misaada kwa ndugu. Ndugu unamsaidia baadaye akikuomba kitu kimwambia sina, anaweza kusema vibaya. Kwamba sasa hivi analinga, sasa hivi nikimwomba hanisaidii. Kumbe wewe mwenyewe una shida. Sasa ndio mwanzo wa husda. Mwanzo wa chuki. Mwanzo wa kitu kinaitwa sinkafu. Unaelewa maana sinkafu she? Hapo umeniacha kidogo, sielewi maana yake. Maana yake ni nini kwa faida ya watazamaji? Hiyo ni elimu ya shikeli. Elimu ambayo walikuwa wanaitumia kina Suleimani. Sinkafu ni kifungo. Na mtazamaji wa Bongo na Dr. Luana anasema sinkafu ni kifungo. Dr. Luana, kwa tetesi ambazo tumeweza kuzipata sisi kama Bongo na kutoka kwenye vyanzo vyetu ambavyo tunaviamini hapa visiwani Zanzibar, ni kwamba mganga wanayemtumia Yanga yuko hapa visiwani Zanzibar. Sasa kwenye masuala mazima ya ulozi, ya uchawi, hii haiwezi kuenda kuwa faida kubwa kwa timu ya Yanga. Ndio maana nikasema Yanga wana advantage kubwa sana ya kushinda hii mechi. Na sio wana advantage, hii Yanga hii mechi wanashinda. Kwa sababu uchawi wameuanza muda mrefu. Alafu wameinvest nguvu nyingi sana kwenye uchawi. Shekhe, ukitaka mafanikio, wewe acha tu watu wakuite mshirikina. Alafu niambie baada ya mwaka mmoja wao ni maskini, wewe umepanda. Hauwezi kuwa tajiri kama usemwe. Angalia matajiri wote ambao unawajua wao, wanasema huyu mchawi, huyu Freemason, huyu si nini, huyu si nini. Hauwezi kuwa tajiri bila kusemwa. Hata siku hiyo, hata siku moja. Lazima usemwe. Na hakuna mtu ambaye asemwi. Dr. Luana, umesema ya kwamba kitu ambacho kinafanya Yanga waweze kufanikiwa ni uchawi. Mimi hapo nina swali langu moja. Hivi ni kwa nini mafanikio yoyote yule yanahusishwa na uchawi ama ushetani? Sijai kusikia umaskini ukihusishwa na uchawi, japo ni kwa uchache, lakini mtu yoyote ambaye amefanikiwa, kitu chochote ambacho kimeenda vizuri kinahusishwa na uchawi. Hii imekaeje? Kuna nguvu kubwa sana katika ya mambo. Sasa wewe hauna kitu, nani anakusumbua? Wanasema mti wenye matunda unafanyaje? Ndio unafanyaje she? Hebu wajibu watanyanyua. Unapigwa mawe. Ndio unapigwa mawe. Shekhe, wewe kama hauna kitu, nani anakutafuta kwako, unatafuta nini? Kwa Dr. Luana, unataka kuniambia hata wewe umeloga? Maana kwa sasa wewe ni maarufu kidogo na watu wanakufahamu. Hata wewe Dr. Luana umefanya mambo ya kichawi mpaka umekuwa maarufu? Niliamua kujisacrifice maisha, kujitoa muhanga kwa sababu ya watu wengine, kwa sababu mimi nina uadui na wachawi. Katika watu ambao wananipiga vita ni wachawi. Na katika watu ambao wanaongoza kurudisha watu maendeleo nyuma ni wachawi. Shie, kuna waganga wana mikoba miwili, na mkoba wa uganga na mkoba wa uchawi. Unanisikia vizuri she? Kwa ni mambo ambayo inatakiwa mtu ayaweke sawa, ayatengeneze vizuri. Usipotengeneza mambo yako vizuri, huwezi kutoka wala kupiga hatua. Lazima ujiweke vizuri sana katika mambo yako. Dr. Luana, kwa hiyo kwenye masuala mazima ya mafanikio, iwe mpira, iwe elimu, iwe mziki, ni lazima uloge? Ni wewe utaamua kufanya nini, lakini mimi nawashauri kama ukiweza wewe roga tu. Acha watu wakulaumu. Kwa leo watu wanaanza kukulaumu, lakini kesho watakuja wao wenyewe wanakuja kukuomba kwamba shehe umepitia njia gani? Kwa sababu kuna watu shehe walikuwa wana mali. Leo hii shehe unamwomba mtu hata 5,000, 10,000 hana. Kuna watu walikuwa na pesa. Watu walikuwa na mafanikio, wakainvest kwenye kuwasaidia ndugu, jamaa na marafiki. Leo wako wapi? Hao marafiki zao ndio wanawacheka kwamba huyu mtu alikuwa na mali, sasa hivi hana kitu, kafulia, ni maskini. Unasikia shehe? Na kusikia vizuri. Dr. Luana anasema kwamba ukitaka kupata mafanikio unatakiwa ujitoe sadaka, unatakiwa uweze kupambana, unatakiwa uweze kuloga. Dr. Luana, kitu cha mwisho cha kuambia watazamaji wako wa Bongo 9 kuelekea mechi ya watani wa jadi ambayo kwa sasa ipo hapa visiwani Zanzibar kwenye kombe la Muungano mwaka huu 2026. Kwanza kabisa wajue kwamba mpira ni vita. Mpira ni uadui
watu wanarogana, watu wanauana. Kwa kama mpira ni vita, ni lazima wajue kwamba kama wanataka kuipigania timu yao, waipiganie timu yao, kwa sababu mle kuna watu, kuna ile yale mambo ya mtu anapewa pesa anauza timu. Haya mambo yapo sana. Mtu anachukua siri za timu hii anapeleka siri za timu hii. Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo ni lazima vifanyike. Wao wenyewe ndani kwa ndani wajue kwamba tuna masinichi au hatuna masinichi. Na sana kumjua snitch, kumjua mtu ambaye sio mzuri kwako. Kwa haya mambo ni mambo ambayo inabidi hao mambo wajue. Viongozi wengi wa Yanga wanafeli hicho kitu. Yaani wanaanza kufanya jambo lao kwa ndani kadikuta lishatoka nje. Kwa sababu miongoni mwa wale watu ambao wako ndani, wapo watu ambao wanatoa siri zao nje. Dr. Luana, kwa kumalizia, tuliweza kupata tetesi ya kwamba ile siku ambayo Simba aliweza kufungwa chuma 5, zile goli 5-1, ni kwamba kuna mlinzi wa kambi ya Simba aliweza kuvujisha mchanga. Alichukua mchanga wa kambini na akaupeleka upande wa pili ambako kule kulikuwa kuna kamati ya Yanga. Sasa hili swala limekaeje? Mchanga una umuhimu gani, au mchanga unatumikaje kwenye masuala mazima ya uchawi? Sheki, mfano mtu anachukua viatu vyako anavikumuta anachukua mchanga. Yule amekuchukua wewe, amechukua miguu yako. Kwa anaweza kufanya chochote kinachokitaka yeye. Unaelewa sheki? Kwa hiyo kwenye swala la mchanga ilikuwaje? Au alikuwa amechukua miguu ya wachezaji wa Simba au imekaeje? Naweza nikasema nataka niloge mtu yoyote akaingia kwenye uwanja wa Taifa yoyote, nimfanye ninachotaka mimi. Kwa ninachokifanya, nachukua mchanga wa pembe 4 za ule uwanja wa huku na huku na huku na huku, naenda kufanya mambo yangu, kwamba kwa mtu yoyote atakayekanyaga eneo hili awe ABCD na hicho kitu kinafanikiwa. Mpenzi mtazamaji wa Bongo 9, hatimaye tumeweza kufikia mwisho wa interview yetu hii exclusive kabisa ya Dr. Luana, na anasema Young Africans wanao uwezo mkubwa sana kuweza kushinda mechi hii. Waage watazamaji wako. Mimi kawaida yangu mimi ni kitu kimoja tu, na hasa watu tupendane, tuwe na umoja, kwa sababu ukimpenda mtu huwezi kutamani kuona mtu anapata shida. Kwa kikubwa tu tuwe na upendo, tupendane na tuheshimiane, ila wachawi wapo. Dr. Luana, nasikia siku hizi unaitwa mganga kutoka mbinguni, Doctor from Heaven. Ili jina unalipokeaje? Napokea kwa mikono miwili, kwa sababu kama watu wao ndo wanaona vile, sijiiti mimi, watu wananiita vile. Kwa nini? Usipende kujisifu, penda kusifiwa. Mtu yoyote yule, penda usifiwe na watu, sio wewe ujisifu, ujione wewe, ujikweze, ujione wewe ni mkubwa. Acha watu wakuone wewe ni mkubwa, wewe ujione wa kawaida. Bwana, huyo ni Doctor from Heaven, mganga kutoka mbinguni. Mimi niseme ya kwamba Bongo na ina timu yetu nzima kwa sasa hatuna la ziada, lakini kabla sijakuacha mtazamaji wangu, ningependa nikuase kitu kimoja cha kusubscribe channel yetu ya Bongo 9 ili unapata matukio tofauti ya burudani na michezo kutokea sehemu tofauti za dunia hii. Kutokea mwanzo mpaka mwisho ulikuwa nami presenter wako wa siku zote, Richmo TZ, the new presenter in town. Mpaka wakati mwingine kwenye mambo mazuri kama haya.